Mambo vipi wadosi wangu popote mlipo. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio tuweze kusonga mbele. Impeachment yake Rigathi Gachagua imeweza kupikwa mpaka ikaisha. Sasa kitu ambacho kimeweza kusalia ni lini watawasilisha mswada wa kumuondoa Gachagua mamlakani katika bunge la kitaifa. Then kutoka hapo, kitu kingine ambacho kimeweza kusalia ni lini bunge la seneti litamuondoa Gachagua mamlakani. Relax. Relax ni wapashe. According to my secret sources, staki ni wataje, kuna mipango ambayo imeweza kupangwa na serikali ya Bwana Ruto. Na hii mipango imepangwa, imekamilika. Gachagua lake limeisha. Kuna watu watatu ambao nimeweza kutajiwa kwamba watabenefit kutoka kwa hatua za Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani. And in fact, they are praying day and night kwamba Gachagua aweze kuondoka mamlakani, aweze kuondolewa mamlakani, ndiposa waweze kubenefit, waweze kufaidi. Na nielewa wapenzi watazamaji. According to the source, to the secret sources ambazo zimeweza kunifikia ni kwamba tunaambiwa hivi: Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki, National Assembly Majority Leader Kimani Ichungwah, and Kiharu MP Ndindi Nyoro will be the biggest winner if an impeachment motion against the Deputy President Rigathi Gachagua sails through. Yani wamekwisha panga, kila kitu kimeisha. So hizi information zangu ambazo sitaki niwaambie mahali zimetoka. Tunaambiwa kwamba Kithure Kindiki, Kimani Ichungwah na huyu mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ndio watafaidika endapo Gachagua ataondolewa mamlakani, na watapandishwa vyeo. Nanielewa? Watapandishwa vyeo. Sources within government reveals that Gachagua's ouster is a matter of when and not if, with Ant Deputy President members of parliament from Mount Kenya region pushing President William Ruto to sanction the impeachment motion, which they want concluded by February. Nasikia venye naambiwa, Mr. Eagle Ezra, ninakueleza hivi. Kuondolewa kwa Rigathi Gachagua, yani kitu ambacho kimeweza kusalia tu, yani ni masaa. Ni masaa tu. Ambapo, wale viongozi wakuu ambao wanampiga Rigathi Gachagua vita kutoka upande wa Mlima Kenya, na unawajua wale ambao nimeweza kuwataja, wanampresha William Ruto kuachilia impeachment kuingia bungeni ili wafaidike. Tumekuwa tukimesikia naibu rais Rigathi Gachagua akisema kwamba wale ambao ni maadui zake kutoka upande wa Mlima Kenya wana push, wanasukuma sana aweze kuondolewa mamlakani ndiposa waweze kuchaguliwa. Because was it on Friday? I think it was on Friday or Saturday. Kipindi ambapo naibu rais alikuwa anazungumza kutoka kwa kituo cha Citizen TV, alisema kwamba, if I quote him, the president is weighing options. Should he sanction the anti-DP motion, troops have been assigned to sell Kithure Kindiki as their best suited replacement. So, according to these sources, zinaniambia kwamba
uliridi. Kithure Kindiki amekwisha chaguliwa kama atakaye chukua nafasi yake Rigathi Gachagua endapo ataondolewa mamlakani. And William Ruto ameweza kuweka mikakati kabla ya Gachagua kuweza kuondolewa mamlakani. Ameweza kuweka mikakati kwamba wampigie kampeni sana sana Kithure Kindiki upande wa Mlima Kenya. Hii kampeni ambayo mnaona sasa hivi, wabunge 48 wanaunga Kindiki mkono. Kuna elders kutoka upande wa Mlima Kenya, Njuri Njeke elders wameweza kujitokeza na muunga Kindiki mkono. Hiyo ni plan ambayo imeweza kuundwa baada ya Kindiki kuchaguliwa kama deputy president now to replace the current deputy president Rigathi Gachagua. Those or that secret information continues to tell me that Kimani Ichungwah amekwisha chaguliwa na Rais William Ruto kwamba yeye ndiye atakuja kuchukua nafasi yake Kithure Kindiki kama waziri wa usalama wa ndani. Just imagine now Kimani Ichungwah being the interior cabinet secretary. So wamekwisha gawana mamlaka, wamemaliza. Gachagua aondolewe, Kithure Kindiki aingie kama deputy president. Aya, Ichungwah aweze kukua waziri wa usalama wa ndani. And that's why unaona Ichungwah yuko mstari wa mbele kumpiga Rigathi Gachagua vita. Mambo yamechemka. Mambo yamechemka, chemu. Vilevile tunaambiwa hivi, Kiaru MP Ndindi Nyoro amekwisha chaguliwa na Rais William Ruto kama yule ambaye atakuja kuchukua nafasi yake Kimani Ichungwah endapo Gachagua ataondolewa mamlakani na Kimani Ichungwah ataingia kama waziri wa usalama wa ndani, then aache nafasi ya majority leader ikiwa wazi. Ndindi Nyoro amepewa huo wadhifa, atakuja kukua kinara wa walio wengi katika bunge la kitaifa. Taarifa hizo zikaendelea kuniambia hivi, also set to lose their positions are three MPs who chair committees in parliament. Number one, Senator Karungo Tagwa, who chairs the chairman of transport committee at the Senate. Number two, James Gakuya, who chairs the trade and cooperatives, and Gathoni Wamchomba, constitutional implementation and oversight. So kipindi ambapo hao wameweza kupandishwa vyeo, akina Kindiki, Ichungwah na Ndindi Nyoro, kuna wale ambao watatolewa. Seneta Karungo Watagwa ni mwandani wake Rigathi Gachagua. So wandani wake Rigathi Gachagua wataondolewa kushikilia wadhifa wowote kwenye kamati katika bunge la kitaifa na seneti. Umesikia, Karungo Watagwa, mtu ambaye ameonekana akiwa na Rigathi Gachagua hivi karibuni, ataondolewa. Vilevile tumeweza kuambiwa kwamba James Gakuya ambaye anashikilia wadhifa kwenye kamati ataondolewa, pamoja na Gathoni Wamchomba mwenye anashikilia wadhifa na yeye ataondolewa apelekwe nyumbani. Hata hivyo, kipindi ambapo hii secret information imeweza kunifikia, Gachagua anazidi kumuomba William Ruto aweze kumuokoa, kwa sababu Gachagua aliweza kusema kwamba William Ruto is the only person who has power to stop the impeachment. Vilevile hata hivyo, kipindi ambapo hii secret information imeweza kuniambia hivyo kwamba
William Ruto ashachagua viongozi amemaliza. Kimani Ichungwah juzi aliweza kusema iti kwamba there is no impeachment impeachment motion against the deputy president. Kimani Ichungwah claimed that Mr. Gachagua is seeking sympathy from Kenyans. Nanielewa. Ichungwah aliweza kusema kwamba hakuna impeachment. In the real sense, kuna impeachment. As a leader of majority, I can tell you there has never been any impeachment motion against the deputy president. That has been his creation, and those that he walks around with is a sympathy-seeking gimmick to try and incite people from the Mount Kenya region and more so against members of parliament. If you keenly listen to him yesterday, he passed a veiled threat to the people of Kenya when he said that even an impeachment motion would cause political instability. Or rather, he framed it that it's about the stability of the nation, political stability of the nation. What he actually meant is that he is trying to threaten, should there be one, that there will be political instability. The kind of political instability, as I said yesterday on Twitter, that they instigated on the 25th of June, 2024. That is a threat, the veiled threat he intended to pass on to the people of Kenya, that he will cause political instability should there be an impeachment motion. But for the record, there has never been. I am yet to see one. I was last in parliament on Tuesday, the whole day. There was no impeachment motion. No member of parliament has ever proposed even to collect signatures. So it's only the deputy president who has been speaking about his own impeachment. Probably he's calling for it. I do not know. He might be calling for it. Or he might be imagining that if it comes, he can incite one region of our country against parliament and against members of parliament, because that is a fear he has been trying to sell. That is why I said I have put my chest forward to defend the rights of all members of parliament as their leader, because nobody, not the president, not the deputy president, should ever imagine that they can intimidate members of parliament from doing what they ought to do. Impeachment motions are part of our oversight of state officers. The deputy president is not an exception. So is the president. If any member of parliament feels the president is not serving the people of Kenya or has contravened any provision of our constitution, he is at liberty to bring an impeachment motion, and it will be considered on its own merit. In the same purview, if any member of parliament feels the deputy president has not performed as he ought to have performed as a national leader, or has breached any provision of the constitution, it is up to members of parliament. Any member of parliament who is at liberty to bring an impeachment motion is a constitutional provision that is in a constitution that you can impeach anybody, from the president to cabinet secretaries and other public officers. Therefore, the deputy president should desist from making all this ulabalu is making about impeachment, non-existent impeachment motions, because those only exist in the figment of his imagination. When President Kenyatta and William Ruto fell out, it was basically because President Uhuru Kenyatta was in his last term, had his preferred candidate for the 2022 elections, and his deputy was a presidential candidate. We are now in the first term of this administration. Rigathi Gachagua has not told us whether he's a candidate in 2027, although all intents and all indications indicate that he wants to run for president. Here he has been mentioning that he wants to form friendship with the likes of Kalonzo, Wajakoya, and such like characters. And therefore, he's at liberty to do that. What I would have expected the deputy president to be doing now, even in an address, and I did challenge him last week, for 2 years he has never addressed any national media station to either articulate what government is doing or even advance government policy on anything
be it housing, be it universal health coverage, be it the stall projects you talk about, be it even business and the pending bills I had him mentioned by passing. We have never seen him. How I wish he would spend his time to focus on those people-centric issues and not selfish parochial things as he has engaged. Hata hivyo kipindi ambapo Kimani Ichungwah anazidi kusema eti hakuna impeachment, in the real sense my sources ikiniambia kwamba impeachment iko, wabunge ndani ya chama cha UDA wakiongozwa na mbunge wa Kimilili Didi Masbaraza wamesema kwamba alikuwa michukua likizo ya mwezi mmoja kuelekea katika constituency yake ya Kibilili kufanya maendeleo, but yuko tayari kurejea bungeni na kuvunja ile likizo aende kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. So ladies and gentlemen, I can tell you that Gachagua ni muda tu kwa sababu tayari kule State House wamekwisha gawana mamlaka, wamemaliza. Wamegawana tu mamlaka, wamemaliza. Nielewa wapenzi watazamaji. Wamegawana mamlaka, wamemaliza. So, it is just a matter of time. Gachagua is going home. Just imagine the Kimilili MP, Didi Masbaraza, mwenye, anyway, sina lawyer, wacha tu ninyamaze. Do you remember Didi Masbaraza shooting a guy during the 2022 general election? Huyo kijana mwenye aliweza kupiga risasi akakufa. Lakini because kijana yule alikuwa anatoka katika familia ambayo haina pesa, hiyo kesi ikaisha. Is the same MP claiming that wamepata nguvu kutoka kwa yale maandamano ya vijana wa Gen Z, jinsi ambavyo waliweza kuingia bungeni na ile nguvu ambayo wameweza kupata kutoka kwa Gen Z wataenda kumuondoa naibu rais mamlakani very soon before the 2024 ends. Rigathi Gachagua impeached himself 1 year ago. Juzi amesema sisi wa bunge tumenunuliwa, ajitupeleka yeye nyumbani. Hakuna mjumbe ambaye amenunuliwa. Parliament of Kenya, the National Assembly, tumepata ujasiri kutoka kwa vijana wetu wadogo wale wa Gen Z, vile walikuja wakaingia bunge la kitaifa. Sisi pia bunge la kitaifa tumeamua tunakuwa huru, tumeamua kutetea demokrasia ya Kenya, tumeamua kupingana na maneno ya ukabila Kenya hii, na tumesema kabla mwaka huu ikwishe, Rigathi Gachagua, the Deputy President of the Republic of Kenya, atakula Christmas akiwa raia wa kawaida, ndio aendelee na maneno yake ya ukabila huko kwa kijiji yake huko. Huyu Rigathi Gachagua, huyu naibu rais huyu, ameenda kwao huko Karatina akafanya mkutano. Akaanza kusema ati Moses Wetangula afai kuwa Speaker of the National Assembly ati kwa sababu watu ya Bungoma hatukupiga kura ambayo inalingana na cheo hiyo, nafasi hiyo ya Moses Wetangula. Akasema vile vile kwa msali ya Mtabati. Mimi naambia watu ya Bungoma, kuna maneno mingi ambayo tumesukuma kwamba serikali hii ifanye, ikiwemo Nzoia na miradi ya barabara mingi ambayo ilikuwa imekwama. Mwenye alikuwa anazuia maendeleo hiyo ya Bungoma isikuje hapa ni Rigathi Gachagua, na sisi wabunge wa Bungoma tumeamua kuungana wabunge wengine Kenya kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua anakula Christmas kwa nyumba yake huko Karatina akiwa mwananchi wa kawaida. Hata chifu atakuwa na nguvu kuliko Rigathi Gachagua. Philosophy ya Rigathi Gachagua, ati kama era yako haikupigia kura nyingi serikali hii, asana wewe ati hauna akili ya kuendesha serikali hii. Hata wale watu kutoka Nyanza ambao tumeleta kwa serikali juzi, those are Kenyans who are qualified to serve our country as ministers. The fact
that they come from a region that never voted for us, it doesn't mean that they are incompetent. People should not suffer because of the tribal, of the political arithmetics of their community. Individuals should not suffer because they don't come from a particular community. Individuals should be looked, should be evaluated on the best of their performance, their track record, academic qualifications, and not in terms of where they come from, how their people voted. That is retrogressive, and that is what we are terming as tribal bigotry, and it must come to the end by the impeachment of Rigathi Gachagua. Mimi nimechukua leave kutoka bunge la kitaifa ya mwezi mmoja ili kukuja hapa kuhakikisha zaidi ya shule 15 za gorofa zinamalizika bila tulianza, na zaidi ya shule 20 tunaanza kutoa majengo ya zamani, tunaweka tiles na kuweka kabro ili shule ingare ikue centers of excellence. So I have taken leave. I will not go to parliament for the next 1 month. I will only go to the parliament to do two things. When need arises, one, to sign the impeachment motion for Rigathi Gachagua, and two, to vote to impeach Rigathi Gachagua. Then I will come back here kuendelea na shughuli yangu hapa. Kipindi ambapo hiyo impeachment motion inazidi kushika kasi, wapenzi watazamaji, hata hivyo Gachagua na yeye anazidi kujisuka. Kipindi ambapo William Ruto anazidi kuweka mikakati wamuondoe Gachagua, wagawane mamlaka, Gachagua na yeye anazidi kujisuka. Kwa hivyo Gachagua, unajua alikuwa ni former DO, so aweza katulia. Hata yeye anajua mipango yake, anazidi kujisuka. Mfano, ukitaka kujua Gachagua anazidi kujisuka, angalia mnamo siku ya Jumamosi, saa chache tu baada ya kuweza kufanya kikao na runinga ya Citizen TV on Friday, Gachagua aliweza kuandaa kikao na MCAs 86 kutoka Kiambu, ambao waliketi chini wakamhakikishia kwamba wako na yeye kipindi hichi kigumu. Hata hivyo, according to my sources ambazo zimeweza kunipea haya, wananiambia hivi: kuna kiongozi ndani ya State House. So unaona president yuko nchini, over the weekend president hakukuwa nchini, but kuna kiongozi ambaye anashikilia wadhifa mkuu ndani ya State House. Hakuweza kusikia vizuri kipindi ambapo wale MCAs 86 waliweza kumtembelea Gachagua nyumbani kwake Karen siku ya Jumamosi, kitu ambacho kiliweza kumkasirisha huyu kiongozi kutoka upande wa State House. Akachukua simu akampigia governor wa county ya Kiambu, Kimani wa Matangi, kumuuliza mbona ameshindwa kuwafungia na kuwachunga MCS wake wanatangatanga kuelekea upande wa Rigathi Gachagua. Yani just imagine, mtu ambaye anafanya kazi upande wa State House anapigia Kimani wa Matangi, governor wa Kiambu, kumuuliza maswali mbona ameshindwa kucontrol MCS wake wanaenda kumutembelea Gachagua. Hii siasa ya Kenya, hey! Ni tamu sana. Siasa ya Kenya ni tamu sana. Kipindi ambapo huyo kiongozi kutoka upande wa State House aliweza kugombanisha Kimani wa Matangi, sote tunajua kwamba karibu wiki mbili ambazo zimeweza kupita, kulikuweko na mkutano mwingine ambao uliweza kuandaliwa upande wa Nyeri Muranga, na MCS kumuendorse Kithure Kindiki kama kiongozi wa Mlima Kenya, lakini ule mkutano ukaweza kutipuka kwa sababu MCS walikosa kuelewana endapo watamtangaza naibu raisi Rigathi Gachagua kama sio kingipini wao wa Mlima Kenya. Wiki mbili ambazo zimepita, wabunge 48 waliweza kumtangaza Kithure Kindiki kama kiongozi wao. So huyu ananiambia hivi: Mr. Eagle Ezra, haya mambo ya Gachagua kuondolewa mamlakani,
yamepikwa yakapikika. It is just a matter of time and you will see the reactions. Now just imagine, wamempangia Gachagua aondoke mamlakani, Kithure Kindiki aingie kama Professor, Kithure Kindiki aingie kama Deputy President, Kimani Ichungwah aingie kama Interior Cabinet Secretary, Ndindi Nyoro aweze kuingia kama Majority Leader, Senator Karungo Watagwa aweze kuondolewa katika wadhifa ambao amepewa kule katika bunge la Seneti, James Gakui aweze kuondolewa katika bunge la kitaifa katika komiti ambayo anashikilia, Gatoni wa Mchomba na yeye aweze kuondolewa. Haya mambo yote ukiweza kuyangalia yanafanana na yale ambayo yalikuwa yanafanyika katika serikali ya Jubilee, mahala ambapo Kimani Ichungwah, Ndindi Nyoro, Aden Duale waliweza kuondolewa katika wadhifa ndani ya bunge, kipindi ambapo waliweza kuonekana kwamba wanaegemea katika mrengo ambao ni wa William Ruto. What is your take? Sema nasi. See you in the next video. Asanteni sana.